Leo siku ndani ya Madi TV. Mama anataka kwenda kwa baba. Eh, Karina. Nataka kurudi kwa baba. Toka umerudi wewe juzi. Wimbo ni huo huo? Hongera sana ndugu yangu sababu umepata mtoto wa kike. Tumwambie nini mimi Maji? Sikupendi. Kuna kitu ambacho utakachoniambia tofauti Maira. Uso wako, mwili wako na akili yako vyote vinaonyesha bado unamfikiria huyo jambazi gaidi. Nafiki mkubwa wewe. Kwa kuwa umesikia mwanzo ana mimba. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku ndani ya Madi TV.